Nafikiri ni mkuu wa nchi mwenyewe anatakiwa ajiwajibishe mwenyewe. Mkuu wa nchi anatakiwa ajiwajibishe mwenyewe, sio kwamba awajibishwe. Ajiwajibishe mwenyewe kwa sababu yeye ni mkuu wa nchi. Ajiwajibishe tu mwenyewe kwanza personally kwa kushindwa kuongoza hizi taasisi ziliko chini zake, au kwa kushindwa kuongoza hawa watu walioko chini yake mpaka matokeo hayo yakatokea. Kwa sababu tulishauri sana wengine, tukashauri sana tena mpaka kwa barua sisi tukatamani sasa tuonane na Mheshimiwa Rais ili kusudi tuongee naye ana kwa ana, lakini ikashindikana. Wale wasaidizi wake wakatuambia sisi hawana, rais hawezi kuwa na nafasi labda mpaka miaka 8 ndipo anaweza kupata nafasi ya kuonana na wewe. Lengo letu tulikuwa tunataka tukushauri Mheshimiwa Rais kwamba yapo mambo ambayo kuna hatari mbele, tumeshaiona sisi kwa mujibu kwa sisi, kwa sababu sisi ni waombaji, sisi ni watumishi wa Mungu, tulikuwa tumeona red flag mbele yake. Na baadhi nzuri tuliwashirikisha hata wasaidizi wa rais, lakini wakatupuza, wakaona hawa watu wanapiga kelele tu, ni wapuzi tu hawa. Lakini wa pili wa kuwajibishwa, alitakiwa awajibishwe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyekuwa waziri mkuu huyo ambaye ni Kassim Majaliwa. Huyo anatakiwa kuwajibishwa kwanza kabisa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtendaji mkuu wa serikali wa shughuli zote za serikali. Huwezi ukashindwa kumwajibisha huyu kwa sababu yeye ndio aliyekuwa mtendaji wa shughuli za serikali. Lakini mtu wa tatu wa kuwajibishwa, alitakiwa awajibishwe waziri wa mambo ya ndani na waziri wa mambo ya ulinzi. Wote hawa walitakiwa wawajibishwe kabisa, kwa sababu hakushindwa kusimamia vyombo vilivyo chini yao mpaka wakaruhusu watu kupigwa risasi. Lakini watatu walitakiwa awajibishwe ni mkuu wa majeshi CDF, kwa sababu yeye vyombo vyake vya ulinzi, yeye ana jukumu la kulinda nchi, ya kulinda mipaka ya nchi. Sasa kama kuna watu waliingia ndani ya nchi, yeye maana yake alishindwa kulinda mipaka ya nchi, mpaka watu wameingia kwenye nchi, alafu akaenda mpaka wakakodi mpaka majumba, wakafanya mazoezi na wakawa wanaingia na silaha. Maana yake ilikuwa ni aibu kubwa kwa mkuu wa majeshi, atakuwa wajibishwe. Tatu, mwingine anatakiwa awajibishwe IGP, mkuu wa polisi. Polisi tuliwaona wanapiga risasi wananchi, yeye ndiye aliyetoa order kinyume cha katiba, kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 32, ngoja niisome ibara ya 32. Ibara ya 32 inasema hivi. Ibara ya 32 inasema kwamba bila kuathiri masharti, bila kuathiri katiba hii au sheria iliyotungwa na bunge, kwa ajili hiyo